A section of Tana River County leaders have called on the government to arrest leaders believed to be inciting the community to violence so as to bring peace between the warring communities after 8 people were killed in Bangili area of Tana North. The reason is said to be fight over land. Brenda Nyongesa reports. During a public rally held in Oda Village in Tana River County, the government has been urged to bring to book all leaders from the region who are said to be inciting inter-community clashes among the people. The rally was led by the PS of Government Affairs, Idris Dokota, and their women representative, Amina Dika. It was noted that the two communities fighting were all Muslims, yet they have begun causing bloodshed. Kwa hivyo tunahimiza wananchi, hakuna kitu ghali kama amani. Tudumishe amani, tupendane kama jamii za Tana River. Leo ni aibu kubwa sana kwa jamii kuuana watu 10 watu 20. Na jamii hizi ukiangalia karibu wote ni Waislamu. Na ambapo Uislamu umekataa masala ya kuuana, ya kumwaga damu ya mwenzako. So lazima hakuna mtu ambaye ni bora Tana River, sote tuko sawa. Kama kuna matatizo, enda katika ile sehemu ambayo unaweza ukapata usaidizi, usuluhishwe. Kuliko kulieka ili ijilete shida katika jamii. King in Oda Village, Hussein Dado said, all those behind the killings should be arrested and no one should be spared. While condemning the killings, he says he was ready to meet all leaders from the two communities and forge a way forward to ensure long-lasting peace. According to Idris Dokota, he says it is sad that the two communities fighting were all Muslim and yet they are active in causing bloodshed. Lakini mambo hii ya Tana North, serikali isisite kushika mtu yoyote aliyochochea wananchi kupigana. Mimi nimejitolea, nimejaribu kuongea na wazee wa jamii yote mbili, nimepata mmoja, hata wa jamii nyingine namtafuta. Ninawaambia mtulize hiyo na mkinihitaji tukae chini tulete amani, mimi niko tayari. On the other hand, Amina Dike, the Tana River Women representative, says that those inciting violence are known and should be arrested and face the law. Na tumejua chanzo kubwa ya hii vita ni mambo ya ardhi, na tukasema ni haki ya kila mwana Tana River kuhusishwa katika mambo ya ardhi. Kama ni komiti ya kugawanya hiyo ardhi, lazima kila kabila ijulishwe. Kama ni leaders, lazima wahusike. Kama ni watu ambao watu wanatoka kwingine kuja kuhama kwa area yao, lazima wahusishwe na wao wakubali. Na tukasema pia county assembly lazima ipitishe sheria ambao utasaidia watu kuishi pamoja. Kwa hivyo nyinyi pia kama watu wa Tana River, tudumishe amani. Communities have also been urged to come together as one for peace to be maintained. Rukia Hussein, KUTV.